Ach so. Just pick some vegetable from the farm. Faut pas de neige. Okay. Oh ben, pas pire qu'il est sous. Bado. Usifu usiatu ufunike ede. Kidi asige. Fufa. Fufa, imeshawaka. Fufa.
Full purple juice. No, go. Yeah. Eka, moto imewaka Aiden. Iko sawa. Nimekuita unisaidie, si unisumbu yake Aiden. Mbega kitaanguka. Nyoshe hizo nyanya. Lakini ujue mimi ndo nakata. Hii ni video nafanya. Ngoja, nyanya lazima ive. Kwani unajua kupika tena? Aiden, usiweke bado. Usiweke huyu na shotiki kama pole. Kuna mtakatifu. Kuna mtakatifu.
Ukikata katikati uji hata kukata, wacha tu. Wacha. Hatari, hatari. Smith. Wewe, kata, acha kujifanya mtu wa buchari. Buchari na hivi. Onesha mahindi yako. Ingisha hapo. Si hapo. Hapo ndani itachomwa. Si.
Unaweza kuenda kutoka kupanga. Ndio nanita. Awe chakula chembe anguka chini. Nikwambia. Eh, acha nikula chini. Ndio nimeche. Kama ndio nanita hiyo. Mujinga sana. Nitolea video, nitolea video. Kai kai kai. Nianza kukata tena hivi ndio. Nani huni nani? Nitupe kwa takataka. Wala unichate. Achana na hiyo simu yote. Thank you.
Eden ni ako na macho smart. Mama, nimba kupikia nyama choma. Yeah.